tulikuja hapa Likuyani kwa public participation. Watu wa Likuyani waliongea, wakasema tunataka maji, tunataka barabara ya lami. Ndiposa nikasema mwaka huu barabara yetu kutoka Nzoia River, Spencon, kwenda paka kule kwa Nambaya tunaweka lami. Hiyo yote mlisema kwa hiyo mkutano wa public participation. Na pia mkatuambia hiyo hospitali yetu ya Mtembei lazima tuweze kumaliza ili pia tulete madawa pale, na mimi nikishirikiana na MCAs wangu hapa na Kakamega County kwa ujumla tutahakikisha hospitali zetu zote zimeletwa madawa na pia madaktari. Mwisho nikimalizia, kwa sababu ya wakati, soko yetu ya Fafaro tutashirikiana kwa karibu sana na serikali kuu